السلام عليكم. وش هيدا متولى اجي هون ليه اهلي شو تملكوني كيفتنا فيلت نكابو انا ستيك كوكيل فيلت شي اباري وقت زماجي ليه واني موالتيا كيبيندي يا كوكاتا الى تشاكولا مبوغا تنبسما يا كونتيننتا vile wanakata ile nyama ya steak. Hii vile mnapoona, hii ni nyama ya fillet. Nani fillet keche, okay? Bati bucheri ma moleche. Ne saf kore luche, cherbi batu kate luche. Wamesha toa mafuta mafuta. Kila kitu mnaona iko safi. Sasa naangalia, unaona hapa kama naona. Sio sahihi na nakata. Naona hii nimekata. Sasa unaona hapa nimepata hivyo kakipande hivyo ndefu. Njoo ya vitna lambu hapa ni gosu maleche. Ok. Mwini ya tichalu kwa nisina. Unaona hapa hii ni sahihi. Ok. Hapa nakata kama vidole tatu. Trun fingers nu atloma. Atlitna. Njoo ya. Pachu, Tron Fingers. Pachu, Tron Finger. Ah, jarak nati, eka vida, sito ya. Ah, Tron, ah, jarak motula. Apa naweka kidogo mnaona? Haina, haiko mnene sana. Juna naweka vidole vine na nakata. Hii haiwezi kufanta. Tati. Lakini hii tunaweza kutumia. Panakata katikati. Kwanza mnaanza kukata nyama. Vile mnapoona nyama nimesha kata. Hapa itakuwa kidogo ngumu. Kwa jini mnaona iko nyembamba. Unaona tofauti inaonesha. Hii ni nyembamba sana. Inatakiwa pisi kwe hivyo mnene. Sawa. Unaona mlishaelewa. Tumesema tupeli.